mnapokutana na wasanii wakubwa wawili ambao watu wamewasubiri kwa muda mrefu, mimi napenda wasanii wakitulia wakaimba mashairi yakasikika. Yaani mkatulia mkaimba. Walikuwa wanaweza kututolea hata mapiano likaiti. Wakatolea hata dubwasha fulani hivi la kukimbizana club kule na nini. Na lingeenda tu pia. Si umeelewa? Lakini wameamua kutulia, wakatuimbia, kamsifia mwanamke. Hivi umeona ulotunza uloimba ndani. Hello Tanzania, bana mambo vipi? Kama karibu sana kwenye Bongo Plus Reaction. Leo Jumatatu fulani ya Kinyamwezi sana. Leo nipo na mwanangu anaitwa Victor mdau ambaye anafuatilia sana burudani. Nikasema so kesi kwa sababu leo hii au wiki hii vitu vimetoka vingi sana. Mtandaoni kumechangamka sana, nikasema so kesi leo nikae na mwanangu tuzungumze mambo ambayo yamejiri. Also bana isi kwenye mitandao mbalimbali, lakini pia blog za watu maarufu, mitandao inacheka sana. Uko poa mzee wangu? Safi, mambo yanasemaje? Wana kama kizazi Zazi oji. Mimi nimependa zewe ambavyo umedress leo. Unajua wakati mwingine kwenye kuvaa bana, wakati mwingine inabidi uwe mtu tofauti sana. Jezi fulani hivi. Sikutani nao sana mtaani, lakini ndo nakutana nao kwako. Bana shukrani sana, umeniwahi pia kwa sababu hata mimi mwenyewe nilitaka nikwambie leo nimependa umevaa kulingana na siku yenyewe ambayo vinaozungumza. Jumatatu wage watu wanavaa classic. Hamna mambo mengi sana. Wiki imeendaje? Lakini weekend hii kulikuwa sikukuu kidogo, watu walikuwa busy. Kwako ilikuwaje? Hii ni bale kwa ni sikukuu ya kuchinja. Ni kweli na bahati nzuri au mbaya, mialiko mara nyingi ilikuwa inaliko kwa Kiarabu. Na bahati mbaya uzuri kwangu kusema kweli, madrasa kwa bahati nilifeli. Sikuwa vizuri. Sasa walikuwa kiandika pale na jaribu nitafasilie basi walau nielewe. Asa wenye kuniletea majirani ndani, lakini of course ilikuwa ni sikukuu nzuri na safi. Ilikuwa nzuri kusema kweli, weekend ilikuwa poa sana. Na hii sikukuu ilikuwa ya kwetu wote kwa pamoja. Sema ndio hivyo, mialiko sometimes inakuaga inaenda kwa kusita sana. Basi bana, wiki hii imekuwa ni wiki nzuri sana kuanzia Jumatatu na I think usiku wa kuamkia jana vitu mbalimbali watu walikuwa na post, lakini pia moja kati ya msanii wetu wa Tanzania ambao anawakilisha Tanzania vizuri. Mimi naamini ndo msanii pekee ambaye akifanya kitu chochote reactions za Tanzania wengi wanaangalia. Namzungumzia Diamond Platnumz. Sasa hivi Diamond Platnumz imekuwa na matukio mengi sana mfululizo, tofauti na kipindi cha nyuma akiwa anasikilizia. Trending zinakuwa ni nyingi sana. Unahisi kuna utofauti gani ambao labda kuna kitu ambacho amepewa darasa katikati hapa, au kuna unaona au ni game namna ambavyo analiandaa bwana, nataka mwenzio uwe nifanye vitu mfululizo sana watu wanione, tofauti na kipindi cha nyuma? Maana kipindi cha nyuma nafanya kitu kimoja, navuta muda kidogo alafu nafanya kitu kingine. Kwanza ni ukubwa. Majuzi kati hapa unauliza swali zuri sana. Majuzi kati hapa nimeona msanii Roma aliposti akasemaje, kwa kipindi hiki kama kuna msanii ambaye anaweza katoa kazi yake na ikafanya vizuri, huyo msanii kweli ni noma kweli. Yaani mwamba atakuwa ni mwamba kweli. Simenelewa, naamini kana angalia wasanii the way anavotease kazi zao, wanazofanyaje. Nasikilizia na kikweli mtandaoni pepo umebadilika sana sasa hivi. Yaani kile unako kiingia ni no reform no election, no reforms no election. Sasa mambo ya kisiasa tayari yamechukua nafasi yake, huku wengine anasema Oktoba tunatiki. Yaani kila mmoja na side yake. Sasa wakati mwingine pepo wa kisiasa unapoingia kwenye nchi, wago unakujaga na vitu vingi sana. Maana siasa sasa inakwenda mgusa kila mtu. Sasa soma na michezo, sio mpenda muziki, sio sijui mtu wa dini, sijui, yani inakuwa ni wote. Sasa inakuwa ni jambo la taifa. Sasa kitu kama hicho kinapokuwa kimetokea, sasa tegemea na wewe unapokuja kuachia jambo lako wewe na nguvu kweli kama vile ambavyo walikuwa nasema Roma. Sasa Diamond jana nimeona kweli na yamekuja na jambo lake. Sasa unapoona mtu anakuja na jambo lake katika kwenye popo kama huu, ni amejipanga kweli na yeye mwenyewe pia hakuja kinyonge. Nakumbuka kuna mwana mitandao pia Mange Kimambe alizungumza hichi kitu kwamba Diamond atakuwa na kitu fulani, atakuja na hichi na hichi. Umeelewa? Na kweli sasa hivi ameanza kuachia project zake, na bahati nzuri ameachia project 2. Sasa kiukweli naweza nikasema amejipanga, kwa sababu ukiangalia hata mapokezi yake na upepo ulivyokuwa ni vitu viwili tofauti.
Okay, bana, hii project ambayo imeachia mbili, lakini pia moja kati ya project ambayo pia ameibrand, ameipa ya time sana kuipublish sehemu mbalimbali, lakini pia hata upande wa pili kufanya collaboration na msanii kama Bien ili take muda mrefu sana. I think kama miaka 5 ya nyuma au so bana, hajafanya ngoma na msanii wote wa Kenya. Lakini pia nyuma naona bana, lakini pia vile vile kwenye upande wa Kenya pia wame shout out, wame respect ngoma ambao imefanya na Bien. Unahisi ni kwa nini Diamond imemtumia Bien na so wasanii wengine ambao wa Kenya ambao wanafanya vitu vingi sana? Lakini pia licha ya kumtumia Bien, kuna baadhi pia ya comment za mashabiki wakisema kwamba Bien ni mtu ambaye ana respect, ana heshima sana wasanii wa East Africa upande wa Tanzania. Hii kwako unahisi hiyo ni sababu ya kupata collaboration na Diamond Platnumz? Mimi kuna kipindi jamaa Bien alishaye kuja Tanzania, ilikuwa ni mwaka kwa kipindi gani kweli kumbuke vizuri, mwaka jana alikuja kwenye tamasha fulani hivi la vinywaji waliandaa, alikuja na wasanii wengine wa nje na nini, ilikuwa ni noma kweli yani. Na miongoni mwa wasanii ambao alikuja kuperform show ile alikuwa ni Bien kutoka Kenya, na siku ile bahati mbaya au nzuri schedule ya ile tamasha haikwenda vizuri. Kwa hiyo kuna wasanii ambao ilibidi wengine wa perform asubuhi. Nakumbuka jamaa alipanda kwenye stage saa 12 Dar es Salaam, unafahamu jua lishaanza kutoka kwa mazingira ya Dar es Salaam yalivyo. Kwa hiyo jamaa alipanda saa 12 na maana mpaka anakuja kumaliza show ilikuwa inaelekea saa 2 asubuhi. Simeelewa? Yani jua hili hapo. Yaani jua linawagonga, yani sijui da jua linagonga. Jua lishaanza kutoka nini choma, afu jamaa kipekee kumetoka ile nyimbo ya Extra Pressure. Alikuwa ile pale wewe ilikuwa noma. Jamaa noma. Yaani nikasema jamaa, kwa nini wasanii kama Diamond, kwa nini amshirikishi mshikaji? Yaani tokea ile siku nikaanza kusema jamaa hapana, yani ilikuwa ni mengi sana. Yaani mwenyewe kimoto nikasemaje, kwa nini wasanii kama Diamond? Of course kuna ile kwamba wasanii wa Kenya si mnawaona ukubwa wao no, lakini nikasema kwa hiyo mshikaji the way anavyoimba na the anavyopendwa na watu na watu wenyewe wanaomfuatilia, yani sema jamaa na kitu, yani ni noma. Afu mwenyewe nikana na feel, afu bahati nzuri jamani mzuri sana kwenye kuimba live. Yani aimbi tu yani playback kwamba sana plays na nini, anaimba live afu hata anaenda nao, afu imagine hata wamechoka, ni asubuhi wamemsubiria msanii. You can imagine, hebu mchukulie hicho kitu. Kwa hiyo ni collaboration ambayo ni sahihi na ameitoa kwa wakati sahihi, kwa sababu kwenye wakati pia inawezekana ni sahihi kwa sababu ya kitu kimoja. Ni wakati ambao wasanii wengi kwanza waachii kazi. Simeelewa? Na ukiangalia Kenya pia walikuwa wanamsubiri kwa hamu sana jamaa. Simeelewa? Diamond, kwa maana ataimba na msanii gani kutoka Kenya? Simeelewa? Anaiachia kwa kipindi hiki. Kwa hiyo ni wakati ambao pia mwenyewe ana show zake nje pia ambazo inahitaji tension pia, kwa maana kwenye show zake zile kuna Kenya atabidi aje kwenye show yake, kuna watu fulani atakubidi aje kwenye show zake. Simeelewa? Kwa unapofanya na msanii mwingine wa mataifa mengine pia unafanya kwenye show yako pia unavutia mataifa mengine kuja kutazama show zako. Kwa hiyo nimeangalia pia hata nyimbo yenyewe kwa maana ya Katamu, mashairi zao alivyoyapangilia, pia uimbaji mle ndani pia nimeona anavomsifia yule mwanamke kwamba siji utamu Tanzania, akili Kenya, nywele si Ethiopia, siji body siji Burundi, siji wapi, yani ile kumention siji Somalia, mataifa tofauti. Ni moja utunzi fulani hivi ambao ni mzuri sana, kwa sababu unakuwa unagusa mataifa moja kwa moja ambayo umeamention katika hiyo nyimbo yako. Kwa hiyo ni moja ya nyimbo ambayo itakuwa ni kali sana, na I can't imagine kuiona video yenyewe itakuwaje. Because na mapokezi pia, picha mbalimbali tumeziona. I think pia video itakuwa tayari sema ijawa uploaded na watu kuifahamu zaidi. Lakini pia licha hivyo pia kuna wasanii pia kutokea Kenya wamepongeza, ikiwemo pia Will Pose. Watu wanashare video ambazo kipindi cha nyuma alikuwa na kashfu muziki wa Tanzania, lakini pia alikuwa na mkashfu Diamond Platnumz. Lakini pia kwa watu ambavyo wanavyotafsiri, unahisi kuna nani kamsaidia mwenzake hapo kati ya Bien na Diamond Platnumz? Maana
kwenye utaratibu wa Diamond Platnumz level zake waga anaangaliaga mbele, na ukiona akafanya collaboration na mtu wa pembeni basi kuna kitu ambacho anakitafuta advice. Kwako imekaaje? Kuna mtu yote ambaye anategemea mwenzake au ni mziki wameamua wafanye business na kufanya ladha kwa sababu hawajawahi kufanya mziki wao pamoja? Kwanza maana ya collaboration maana ni kutafuta kitu ambacho wewe hauna unataka ukipate kwa mwenzako. Na mpaka kwa level hii Diamond sioni miongoni mwa wasanii ambao wanachunguza sana katika kushirikisha watu ni Diamond. Diamond nipo makini sana anapomshirikisha yani anapomshirikisha msanii yote. Kuna target ambayo anailenga kwake. Nakumbuka kwa mfano collab yake ambayo ameangalia ukicheza zile ambazo anashirikishwa yeye, lakini hata zile ambazo yeye anazowashirikisha wenzake. Angalia kwa mfano Tanzania mara mwisho nyimbo ambayo ameshirikishwa Tanzania ilikuwa ni nyimbo aloimba na Mapozi. Hivi hebu angalia Mapozi. Angalia Mapozi, kamweka Mr. Bru ni legend, kamweka J Melody, Damu Mchachanga. Umeelewa? Hapo angalia angalia hiyo nyimbo ilivyo kunapendwa. Yaani kagusa lika zote, yani kwamba nyewe wa hip hop mnawekea Bru hapa, swag kama zote na nini. Umeelewa? Mapenzi J Melody, sasa nyinyi watoto 2000 hebu dilini humu. Alafu na nyinyi wa kwangu sasa. Umeelewa? Bonge moja la nyimbo. Kwa hiyo kaona namna gani ambavyo jamaa hata kwenye kupoint anapokuwa anafanya collaboration ana selection nzuri pia. Kwa hiyo hata kwa BN pia. Sio kwamba umeniuliza kwamba nani ana faida kwa mwenzake. Of course Diamond ana faida pia kwa sababu nyimbo ni ya kwake pia, lakini pia hata BN pia hii collab alikuwa anaitaka pia kwa upande wake pia. Kwa sababu gani nikwambie? BN ni msanii mkali, ni msanii mkubwa, lakini hana ile ile kuzungumziwa ama ile engagement tunazungumzia kwamba msanii fulani hivi ambaye unaimba vizuri lakini out of kuimba una nini extra. Hii ilikuwa ni faida pia kati ya Diamond Platnumz pamoja na BN. Ngoma imetoka inaitwa Kataa. Wewe kama pia na I think utakuwa umesikiliza pia. Ni ngoma ya namna gani kwako, kwa madaraja yule ambao umekutana? Umewapa kila mtu karakta zake, lakini pia umewapa kila mtu uzoefu wao au bora wao katika kuimba. Tunafahamu pia BN uimbaji wake na Diamond uimbaji wake haujaachana mbali sana, lakini pia BN msanii ambaye amezoeleka sana kuimba live, performance za live, watu wamemkubali na watu wamempokea. Diamond Platnumz sasa hivi watu wanamwatai kulingana na style. So maandishi yanaweza kama makali, lakini style ya uimbaji Diamond kwa nini abadilishi, au ina depend na muziki ambao wanaofanya kwa muda huu ambao wanaoachia, nikiwa na maana melodies. Ngoma hii ya Kataa, maoni nilifuatilia sana, watu wanamdai kwamba Diamond kwa nini tubadilishi melody, tumeichoka hiyo. Sijui umeisikiliza hii ngoma? Kwanza mimi kuna kitu kimoja ambacho mimi nimesikiza mimi nikaipenda. Cha kwanza, mnapokutana na wasanii wakubwa wawili ambao watu wamewasubiri kwa muda mrefu, mimi napenda wasanii wakitulia wakaimba mashairi yakasikika. Yaani mkatulia mkaimba. Walikuwa wanaweza kututolea hata mapiano likaiti, wakatolea hata dubwasha fulani hivi la kukimbizana club kule na nini, na lingeenda tu pia. Si umeelewa? Lakini wameamua kutulia wakatuimbia, kumsifia mwanamke. Hivi umeona ulotunza loimba mle ndani, kumention mataifa, mwanamke anamsifia kwa nini? Simenelewa. Uzuri si Tanzania, utamu si Tanzania, siji, yani simenelewa. Lakini yani the more walivyo mention mataifa, Kenya, Burundi, Ethiopia na nini, you see kabisa watu kama wametarget. Tunaimba saa kwa kuimba, lakini pia tuna target iende pia katika mataifa iende. Hiyo ni collab kubwa, na ndio kile ambacho kilichokifanya. Walikuwa na uwezo kuimba whatever, wange hata ingekuwa ni goma hata sola kusikilizika, wangetumia hata maneno hata maili matatu, lakini kwa sababu ni wao ingeiti tu. Lakini walichotofa wao ni kuimba, ndio hicho kipenda mimi. Simenelewa. Half sound pia beat ukilisikiliza liko tofauti kabisa, yani tulivyo mzoea Diamond. Yani miongoni mwa nyimbo ambazo hata Diamond mwenyewe akituliaga pia unaona kabisa kwamba huyu ndo Diamond ambaye watu wagana mwisho kumsikia. Simenelewa. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo kwanza haichoshi, hata kama muda ukipita
ukipata time nyingine ya kusikiliza hata kwa wakati mwingine, hata generation nyingine ikija pia itasikilizwa, kwa sababu ya baadhi ambayo nyimbo ambazo unaweza kusikiliza sehemu yote. Upo club unaweza kusikiliza, uko nyumbani unaweza kusikiliza, umelala unaweza kusikiliza pia. Kwa hiyo mimi sioni kama ni melody, si ni nini. No, ni nyimbo ambayo ni selection nzuri sana. Ukiangalia pia hata maazi ile nyimbo pia ndio njia ambazo BN huwa anapita mle. Ni kama Diamond ameamua kumfuata BN. Si umeelewa? Tofautiana kidogo tu. Lakini kuna baadhi tu ya vitu wameviadi mle ndani. Boom. Si umeelewa? Yani I don't see kama, of course kila mtu ana maoni yake, lakini kwa upande wangu mimi ni nyimbo nzuri for sure. Yeah. So of course hii ilikuwa ni Bongo Plus reaction. Mchambuzi kazungumzia kiundani zaidi kuhusiana ngoma ambayo imetoka new joint sasa hivi, sio ina I think hata siku haijakamilika bado, kwa sababu ilitoka saa 6 na alitoka jana saa 6 na aliacha pia nyimbo nyingine na piano inaitwa ambao kaimba na Masterpiece. Kwa hiyo watu mfululu Diamond mkani utaratibu wake hiyo mapiano tunashinda kuipiga sana story, kwa sababu ni utaratibu ambao Diamond yako nao siku zote. Kwa hiyo pia ni nyimbo nzuri pia kwa mtu ambaye anapenda ku vibe na nini viwanja. Kwa hiyo ndio hivyo sasa, unataka kusikiliza sikiliza, unataka ku vibe ka vibe huko. Kwa hiyo nikitu watu wakaangalia kifupi, watu wakaangalia. Kwa mara ya kwanza pia Diamond ametutolea dude wetu wa Katamu, watu wanafurahi, lakini pia Katamu kazungumzwa, akaelezewa vizuri pia mwanamke, lakini pia sifa za mwanamke. Akaona so kesi atuachie dude letu la kuvibe kwa washikaji ambao wanapenda kuvibe. Hii maana kuachia hili dude ni kwamba ana wasiwasi na hii ya kwanza inaweza isiende, ngoja tuende na hii ya pili, au inakuaje? Hapana, unajua wakati mwingine wasanii ni kama ni sana msanii kuamua kuachia ni sana msanii kuamua kuachia EP ama album. Lengo nataka watu walizishe, watu ukate kiu ya mashabiki zako, na ndio kila ambacho waga nakifanya Diamond. Mara nyingi sana Diamond ana huo utaratibu wa kuachia project mbili. Nakumbuka alishaye kuachia nyimbo kitu kama mdogo I don't remember, aliachia na way back. Ana huo utaratibu pia. Kuna kipindi tuaga nyimbo mbili hivi mara nyingi sana. Yaani ni mara nyingi Diamond. Ni vile tu sikumbuki vizuri, lakini sio mara yake ya kwanza. Ni utaratibu ambao amekuwa anakuja nao mara nyingi sana ili kuweza kuwa kukizi na mara nyingi aga na uzuri wa Diamond atoi nyimbo ambazo mbili kwa wakati mmoja, lakini katika maazi moja lazima zitofautiane, kwamba hii itakuwa kama ni mchiriku, hii itakuwa ni bongo flavor, kama itakuwa ni piano, hii bongo flavor, yani hii singeli. Kwa hiyo ni sio kuhofia, lakini ni namna tu ya kukizi mahitaji ya kiu ya mashabiki zake. Bana, hii ni Bongo Plus react. Nilikuwa na mchambuzi anaitwa Victor Madaa, moja kati ya watu ambao pia wanafuatilia burudani kiundani zaidi. Ngoma ya Diamond Platnumz Katamu, lakini pia Babu ambaye ameiachia na Masterpiece. Of course ni bonge moja za ngoma ambazo sasa hivi zimetoka kali kwenye hichi kipindi ambacho kilikuwa kina vitu vingi sana. So wewe tuachie kwenye comment yako selection kwenye Bongo Plus TV kwenye YouTube, alafu tuambie ni ngoma ipi ambayo unaiona ni kali kinoma noma ambayo kwako imekuwa ni favorite kwenye hizi ngoma mbili za Diamond Platnumz ambazo ameziachia. Mimi naitwa Riziki bwana Libia Kitengo, nilikuwa na V Galaxy 96, and of course leo ni siku yake ya kuzaliwa, kwa hiyo siku imekuwa kali sana. Au unasemaje? Hebu waambie mashabiki chochote. Mimi napenda of course, kweli ni birthday yangu leo, kwa hiyo ni siku nzuri kusema kweli. Imekuja Diamond alivyoachana nyimbo zake hizo, kwa tukasikilize muziki mzuri bana. Tuishie bana, turuke na ngoma za Diamond Platnumz.